Wenyeji wa Angrom, kijiji cha Teso, wanakumbwa na ukosefu wa usalama baada ya watu wawili kujeruhiwa na wahalifu wasiojulikana. Samuel Obwa, mmoja wa waathiriwa ambaye amelazwa hospitali wa Pesi Medical Center, alisema kuwa wahalifu waliokuwa na bunduki walimshambulia akiwa nyumbani kwake. Ng'ombe imefungua kamba. Sasa kwenda kuangalia huko nje huko, nikatoka na tochi ndogo. Kupiga tochi hivi, sioni mtu. Nikazunguka paka jikoni huko, sioni mtu. Sasa kurudi sasa nyumbani, nakutana mtu amenipoint hivi na kitu kama bunduki. Sasa mikono anataka ni kama kushoot. Mimi kufanya hivi, nikaanguka na magoti hapo, kwa sikujua ni bunduki ama ni nini, si ndio? Kuanguka chini hivi, sikujua. Sasa hata mimi sikujua nimekatwa na mapanga hivi. Sasa nikaona sasa damu imeweka tu rumu yote humu kwa mimi. Sasa nikakuwa nimelowa kama naoga damu. Bibi ya Obwa aliongezea kuwa hii si mara ya kwanza kushambuliwa. Jumatatu iliyopita, wezi walivunja nyumba ya mzee Obwa na kuiba kuku tano, huku wakimjeruhi mlinzi mmoja eneo hilo. Mtu alitembea kwa boma na akavunja kofuli, akachukua kofuli na akaenda. Jumatatu hiyo ndio tena huyo mtu alitembea kwa nyumba au kwa boma, akachukua kuku watano na akaenda. Hatukujua alichukua saa ngapi, lakini asubuhi tulipoamka tulipata kofuli ya kuku hakuna na kuku watano hakuna. Sasa tukakaa ni tena kitu saa sita ndio tukasikia vurugu nje. Tukitoka nikaona mtu ambaye alikuwa amevaa mask, lakini yeye alikuwa anajitetea akimwambia, bwana mimi sina maneno na wewe, kuja tu tuongee. Sasa hapo ndio kumbe alikuwa amekatwa na hizo panga. Matukio haya imewafanya wenyeji wa kijiji hili kuulizia mashirika ya usalama kuimarisha usalama ili kuhakikisha usalama wa wakazi wakati wa misimu wa sherehe. Ahmed Muhammad, TV47. Tukivuka kwa